Bunge la Taifa limepitisha maafisa ambao walioteuliwa na Rais kuhudumu katika nyadhifa tofauti za umma, haswa katika baraza la mawaziri na tume ya maadili na vita dhidi ya ufisadi, yani EACC. Hii ni baada ya kamati husika kuwapitisha wote na kuuacha mzigo kwa bunge kujadili uhalali wao katika ofisi. Ni Wambua tayari ametuandalia taarifa hiyo. For this session. We do welcome Bunge la Taifa limepitisha majina yote ya maafisa wa umma katika baraza la mawaziri pamoja na ile tume ya kupambana na ufisadi EACC. Hii ni baada ya kamati husika kupitisha majina hayo na kuitaka bunge kujadili majina hayo kabla kupewa nafasi ya kuhudumu. Kamati ya sheria inaongozwa na mbunge wa Anakboy Samuel Chepkonga iliyopitisha maafisa watano wa tume ya kupambana na ufisadi. Maafisa hao ni pamoja na Philip Kinusu aliyetolewa kwa mwenyekiti wa tume ya EACC, Dabar Abdimalim ambaye ni member, Philip Mwaniki, Sofia Lepuchirit na Rose Mgoi Masharia, wote hawa wakiwa ni member. Ni uteuzi uliofuatia kujiondoa ofisini kwa aliyekuwa mwenyekiti wa tume hiyo Mumo Matemu na Commissioner Aaron Keino pamoja na Jen Onsongo kufuatia madai ya ufisadi. Though not everybody can like all of us here, and though not everybody can like the nominees, and though there are mistakes which can be found in one way or another from the nominees' previous careers, Mr. Speaker, is only fair for the procedure to be followed. Bunge hilo pia limepitisha mawaziri walioteuliwa na rais katika wizara mbalimbali kama vile Mwangi Kiunjuri aliyeteuliwa katika wizara ya ugatuzi, Charles Keter katika wizara ya kawi, Cleopas Mailu katika wizara ya afya na Dan Kazungu katika wizara ya uchimbaji madini. Katika ripoti za kamati hizo, walisema kuwa wateuliwa hao hawakuwa na dosari kuhudumu katika afisi hizo. Licha ya bunge kupitisha majina hayo, suala la usawa wa kijinsia liliibuka kutokana na baadhi ya wabunge wakisema kuwa wake walioondolewa katika baraza la mawaziri ni wengi kuliko walioteuliwa kwenye baraza hilo. Nicholas Wambua, KTN Leo, Nairobi.